ya kuwa na light, maana yake kuwa na taa kwa maana mwanga. Kwanza havipunguzi, mostly vinakwenda kuadi value ya ligi. Ligi inakwenda kusimama kwenye maeneo ambayo value yake inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu inatoa access ya wale wapangaji wa ligi, kwa maana wanao draft final timetable, kuweza kutengeneza timetable ambazo zitakuwa fixed, timetable ambazo ukisema ni mechi, let's say ni mechi ya Geita dhidi ya Tanzania Prisons saa 2 ni saa 2 kweli, kwa sababu kutakuwa na mwanga na watu watakwenda uwanjani, watakwenda kuiona mechi. Unaondoa mabadiliko yasiyo ya lazima katika ligi, kwa sababu unatengeneza mwanya mkubwa wa timu kuweza kucheza kulingana na muda ambao timetable inakuwa imeweka. Kwa hiyo bodi ya ligi inatengeneza mazingira bora sana, mazingira bora mno ya ligi kuweza kuchezwa muda wowote. Ni jambo ambalo linatengeneza mustakabali bora zaidi. Lakini ukiacha hapo, timu mwenyeji wa uwanja ambao viwanja hivyo vinakuwa vinataa, hizi timu zinatengenezewa mpango mkakati bora wa kujiimarisha zaidi kimiundombinu, wa kujiimarisha zaidi kimazoezi, na kutengeneza atmosphere kubwa ya kutengeneza mazingira ya eneo walipo, kwa maana local community, kufanya mpira kutazamwa kwa muda wowote. Mfano sasa hivi timu ya Geita kama tunavyozungumza, ilikuwa haipo kule Geita, ilikuwa imekwenda Morogoro kufanya mazoezi chini ya Zuberi Katwila. Aliamua kuitoa kule baada ya kupanda daraja. Wamefanya mazoezi makubwa sana kwenye milima ya Morogoro pale Bigwa na maeneo mengine. Lengo na mazumuni ni kutengeneza timu ambayo itakuja kupambana kuwa na pumzi ya kuweza kucheza usiku, ya kuweza kucheza mchana. Kama unavyojua, ukiwa na uwanja wenye taa, maana yake environment ya kuweza kucheza kwa maana ya weather and climate, utacheza muda wowote. Ziko nyakati wachezaji wakati ratiba labda ni saa 8 mwisho saa 10, wachezaji wana adopt kucheza labda mchana tu ama jioni tu. Lakini unapokuwa na uwanja unataa, maana yake TFF anaweza kukupangia mechi saa 2, saa 3 ama mpaka saa 4 kuna mechi zinachezwa. Maana yake wachezaji wako unatakiwa watengenezee mazingira makubwa ya kuwapa ile physical exercise kwenye majira ya jioni, majira ya usiku. Ndio maana tumeona timu ilikuwa pale Morogoro ni imefanya mazoezi makubwa, wakati ikifanya maboresho makubwa ya kuingiza wachezaji kwenye kikosi, akiwemo Tibandeke miongoni mwa mchezaji bora ambaye ameongezwa, Obley ameongezwa kwenye kikosi, bila kumsahau Datus Peter. Lengo na mazumuni kwa mfano kwa timu ya Geita kutengeneza mazingira makubwa, kwa maana kwamba wanaandaa timu ambayo itakuwa ni ya ushindani, lakini hao wote wachezaji wote wa muhimu lazima wawe nao kwenye kambi. Kwa hiyo unapokuwa na viwanja ambavyo vinataa, unaifanya timetable ya ligi kuu isiweze kuvurugika, kwa sababu wapangaji wanakuwa na uhakika. Wanapoipangia Namungo dhidi ya Mbeya City mechi saa 3, Luangwa pale wana uhakika taa zipo. Wanapopanga mechi let's say ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africans saa 2, wanajua pale Kaitaba kila kitu kipo. Mechi ya Azam dhidi ya Geita pale Chamazi wanakuwa na uhakika, manake ratiba inakuwa haibadiliki. Lakini ukiacha hapo, uwepo wa viwanja vingi vyenye taa, manake vina pave the way, kwa maana ya kualo sasa kwamba kutengeneza mazingira makubwa, kwamba kama taifa tunaanza ku advance kwenye miundombinu, kuwa na viwanja vingi ambavyo vitaifanya ligi yetu sasa kuwa bora zaidi na kuvichosha zaidi viwanja vingine kwenye nyasi. Kama unakumbuka, moja ya kitu ambacho kimekuwa ni shida kwenye viwanja vyetu, mpaka kuna viwanja vingine unaviona ni kama kuna moto yani kuna viwanja vya ligi kuu, kuna nyakati inafika unashangaa ni kama kuna moto uliunguza kiwanja. Ni kwa sababu ya matumizi mengi sana, yani kunakuwa na viwanja vingi ambavyo ile pitch inaelemewa kwa sababu inatumika mara kwa mara, matamasha pale, mechi pale, maboresho yenyewe. Ndio tunavyojua kwamba viwanja vingi ni vya Chama cha Mapinduzi, kwa maana CCM wanaboresha wanavyotaka wao, na CCM ni chama tawala. Yani ukiwapangia tena wao hutakiwa hata kuwapangia, ukiwapangia watakupangia wewe kazi ya kufanya. Kwa hiyo kwenye mazingira makubwa aliyopo, maana yake nini? Unapokuwa na viwanja vingi unaondoa sasa kuziumiza nyasi. Mfano Geita wangelazimika kucheza kwenye dimba la Nyankumbu Stadium, kwa sababu pale Geita kuna dimba la Nyankumbu walikuwa wanalitumia, lakini kulikuwa kuna ujenzi mpya wa uwanja wa Halmashauri pale Geita ulikuwa unaendelea, ambao umesimamishwa kwa sababu kuna uwanja unaendelea. Wasifu kama usingekuepo uwanja wa Shirombo, ikitokea ile Nyankumbu
kuna muda inakuaga sio vizuri, maana yake Geita wanalazimika kwenda Mwanza CCM Kirumba ambako kunatumiwa na Pamba kutumia uwanja mmoja. Lakini kwa sasa hivi CCM Kirumba itabaki na Pamba, Geita itabaki na uwanja wa Nyankumbu pale Geita, maana yake Kagera wanabaki na uwanja wao wa Kaitaba. Yani kila mtu kule Kaitaba mna taa, maana zipo kipindi kile zilifungwa, kuna taa kipindi kile anashuka daraja zilikuwepo, zipo mpaka sasa. Ndio zilitakiwa zije Mbeya zikabadilishwa zikaenda kule. Zije Mbeya kwa sababu gani? Zitakiwa yani zile taa zitakiwa zifungwe Mbeya, ikaonekana uwanja wa hapa ulivyo. Kwanza tu ule uwanja wa Kaitaba ni wa halmashauri? Hapana. Kwa sababu ule uwanja ni kama historia yake unaingiliana na kampuni. Ule unaingiliana na kampuni ile inayoisimamia. Sasa kwa nini taa zinge nani huko sasa? Zipelekwe kwa sababu sio walikuwa wanaangalia miundombinu yani uwanja ulivyotengenezwa.